We got Dizastavina ba. Hey hey, what's up everybody? It's official OG Monix na hii ni hip-hop, my man. Ni kipande flani cha East Africa hapa jijini Dar es Salaam. Leo mjini YouTube, tarehe 6, Dizastavina ameachia ngoma yake ya Not a Hero. Nikiwa narudi kutoka kwenye sherehe za mahafali ambako kwa mashabiki kindakindaki wa Dizastavina tayari walishaisikiliza track hii ambayo ipo kwenye albamu yake ya A Figure Father album ambayo ilitoka tarehe 6 Januari track namba 2. Kama bado hujaipata albamu hii, tembelea ukurasa wa Instagram wa Dizastavina kisha nenda kwenye DM, atakupa maelekezo yote. Bwana, mimi ni mmoja kati ya mashabiki wa Dizastavina na hii nyimbo ya Not a Hero nimeisikiliza zaidi ya mara 1000. Yani kuanzia tarehe 6 Januari mpaka leo nimesikiliza sana hii album na nilikuwa nasubiri Disaster aiachie YouTube ili nije kuwapa madini yaliyomo kwenye hii nyimbo. Kwanza jina linaitwa Not a Hero, yani kwamba yeye sio shujaa. Simulizi ya nyimbo hii imekuwa ni story ambayo ina mafunzo ndani yake. Naomba kwanza nikupe story ya nyimbo hii. Kwenye story ya nyimbo hii inaonekana Disaster kuna bidada alikuwa anampenda sana toka enzi za udogoni mwake, wamekuwa pamoja mpaka chuoni, lakini hakuwahi kufanikiwa hata siku moja kumwambia kwamba anampenda. So alikuwa anammezea mate kila siku. Sasa leo wamemaliza chuo, sasa ni wanarudi nyumbani na ukizingatia wote wanakaa mtaa mmoja. So wakati wanarudi nyumbani, Disaster alikuwa anamfuata dada kwa nyuma. Alitamani sana amfate, amwambie kwamba mimi bana siku zote nakuelewa, lakini ilikuwa ngumu sana. Wakati anafikiria akiwa kwenye dimbwi la mawazo, ghafla ndio kukatokea vibaka ambao walikuwa ni kama hawa panyalodi, naweza tuseme panyalodi, wakamchukua ile bidada wakawa kama wanataka kumbaka. Sasa kwenye uhalisia Disaster anakuambia hakuna shujaa. Kwa hiyo alijificha kwenye karakana. Karakana ni kama magari mabovu mabovu yale. Kwa akajificha kwa chini, aka chill down. Wakati amejificha huku watu wakawa wanaendelea kumbaka yule dada. Kiukweli nadhani mnaelewa jinsi gani nasikitisha. Kwa hiyo Disaster naye alikuwa anasikitika, lakini akijaribu kuangalia yeye ni mmoja wa washikaji wameshika mapanga. Nini ni ngumu sana kwenda kuingilia pale na kumuokoa. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana. Alitamani sana awe shujaa kama wao mashujaa kama akina Hulk, akina The Flash, Spider-Man ambao wanakuwa ni mahero. Lakini ile ni movie na pale ni uhalisia. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwake kufanya tukio lolote pale. So baada ya hapo movie yetu ama mziki wetu au story yetu inakuwa imesha katika style hiyo. Nilitamani kumfuata ni mundoe kwenye mkasa, niliogopa cause not a soul. Ile hai kwa filamu, so I was not a ushujia ni dhahania uhalisia hauna. Okay, the story is very exciting. Yani inakushawishi kuisikiliza na ni nzuri. Ukiangalia hata upigaji wa beat, amefanya lingo beat producer wa siku zote. Lakini pia nimependa usimuliaji wake. Upo dialect ila ameutenganisha kwa sababu ameweka voice pale katikati. Ila kuna verse ambazo alikuwa anazirudia, amezirudia katika simulizi ya kwanza, ambapo simulizi ya kwanza amejaribu kuelezea jinsi gani alikuwa anatamani kumpata yule bidada, alikuwa anampenda lakini ameshindwa. Kwa hiyo hapa kuna story mbili, nadhani naomba tuelewane. Hapa kuna story mbili. Story ya kwanza ni pale alikuwa anahitaji kumpata yule dada. Kwa hiyo alishindwa kuwa shujaa au alishindwa kupata ujasiri wa kwenda kumtongoza. Nadhani hapa amewagusa watu wengi ambao wanatamani sana kuwa kwenye mahusiano labda na dem fulani au mdada fulani, au mdada anatamani kuwa kwenye mahusiano na kaka fulani lakini anashindwa kumtongoza, anashindwa kumapproach. Kwao anabakiwa kuumia ndani ndani. Sasa Disaster anajaribu kuwatetea au kuwapa nguvu watu wa design hii kwamba
wao wasio wanyonge kwa sababu wao sio mashujaa. Yani walisia unaga ushujaa. Unaweza ukawa na nguvu yani kila kitu kwa sababu kuna verse yake moja inasema kwamba pengine nilikuwa na nguvu ila sikuwa jasiri. Pengine nilikuwa na nguvu ila sikuwa jasiri. Yani sometimes unaweza kuwa na nguvu lakini usiye jasiri. So ni kitu cha kawaida kabisa kumpenda mtu na bila kumtongoza kutopata sijui nguvu za kumtongoza vitu kama hivyo. Na anasema kwamba ushujaa ni dhania. Dhania ni kitu cha kufikirika. Yani ushujaa ni kitu cha kufikirika. Yani usije ukasikia mtu anakuambia I'm a healer. Yani kwenye uhalisia hakunaga ushujaa. Ndio maana hata watu ikitokea hapa vurugu kila mtu atakimbia, ikitokea bomu kila mtu atakimbia, lakini mtu anakuambia mimi ni shujaa, siogopi, sijui nini, maneno kama hayo. So hii hapa ni funzo pia kwa watu ambao wanahisi wao ni mashujaa sana, tuache kuwa na hizo ego. Tukija story ya pili, anajaribu kuonyesha kwamba ikitokea saa hatari. Pale imetokea hatari, bidada yule amekamatwa na wale mapanyarodi. Kwenye hatari pale, kama alishindwa tu kumtongoza, alikosa ujasiri. Sasa hapa kwenye usiliazi, ule ulikuwa ni mwanzoni ulikuwa ni ujasiri wa kiintelijensia. Yani ana nguvu lakini hana ile confidence. Lakini ya pili ni ujasiri wa kukosa nguvu. Confidence anaweza akawa nayo ya kwenda kumuokoa. Mange anasema nilitamani kwenda kumuokoa. Lakini akiangalia mapanga yale anaiwaza future yake, akimaanisha kwamba muda wote anapoteza uhai. So jamani, tusiwalaumu pia ndugu zetu unapotokea majanga kama wameshindwa kutokoa. Kwa sababu dunia haina hilo kama anavyosema Dizastavina. Bana, usisahau kusubscribe. Story yangu ndio imeishia hapo. Kama unapenda Dizastavina, nimeweka link hapo ya nyimbo, usitenda kumfuatilia, lakini pia kuendelea kupata updates za hip hop na entertainment na makolokolo mengine. Yani hapo ndio una enjoy full burudani. Lakini pia sisi Munich Speak tunadili na photography. So kama wewe ni mpenzi wa photography au unahitaji kufili, unajua kuna picha ukipigwa unaji feel good, lakini pia unapata ile unajihisi wewe ni mtu fulani hivi umebarikiwa, fanya kazi na Munich Speak brand. Hivyo vyote vinapatikana ofisini kwetu. Tunajali sana wateja, so ni sehemu ya kuenjoy pesa yako. Lakini pia hapa YouTube yetu ya Munich Speak Entertainment, kama utasubscribe, ni sehemu ya kuenjoy bando lako. Kwa hiyo kwetu hakuna cha kupoteza. Yani ukija hakuna cha kupoteza. Kwa sababu tuna yani, kama upendi hip hop utapenda movie, kama upendi movie utapenda sports. Tuna vitu vingi ambavyo kesho na kesho kutwa tutaviweka ambavyo wewe utakuwa ukiburudika. Asanteni sana, mimi naitwa OG Monix aka 1 Iman. Bye bye.